hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. Well, I've at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi, jamani, saa 10. Kweli unakuta whatever umesemwa, sio umefanya nini? Kwani nini shida? Okay, fine. Sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshawahi kuja